Na leo ningetaka tuende tusee na wewe ndaika kidogo maana leo tuneserewa kiasi katika services zetu kwa maana saizi ni saa 7:30. Kwa hivyo itabidi unipatie masikio ndaika kama 30-40 na ili pata kukubaliki. Kwa hivyo leo nataka tuongee juu ya kitu kinaitwa ni vyema kuelewa sisi watu tuliookoka maana inazungumzia watu waliokomaa. Kwa maana watu ambao hawajui kuomba ni nini ni vingumu sana kuwapatia ujumbe huu na understand. Lakini wale watu ambao wanaelewa kuomba na kutafuta Mungu wanaweza kupata hii ikiwa ni message yao katika njia kubwa. Sabolezi, amen. Nataka tuangalie juu ya kuzaa mambo my friend. Maana mimi ninajua utapewa utundu kule ndani ya katika katikati ya roho uweze kuzaa. Kwa maana mtu ambaye asai apendwi. Sabu lisi men. Tunaombeaga wa mama ambaye wasai kwa uchungu mwingi. Ni kwa maana wa baba, I mean, wa umezao huwa wanashida kila wakati. Kwa nini huyu anisalizi? Tu unekuti ya kwamba naye mama upande wake anajidharau. Ni kwa nini sisai? Hivyo ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa rohoni. Mtu ambaye asai, mtu ambaye akubali kuzaa, ataishi kuwa ni kama mwenye aibu katika maisha yake. Kwa hivyo leo nataka tuangalie katika kitabu cha Yohana. Huyu Yesu ndiye aliongea habari hii. Na wakati Yesu alipokuwa anaongea, ni kuvudisa alikuwa anavudisa. Mzee mmoja alikuwa ni mkuta wa Kiyahudi ambaye ni mkubwa akida. Kwa maana alihitaji kupata uzima. Na Yesu akataka kumvudiza ili upate uzima lazima ukubali kusaliwa. Lazima ukubali kusaliwa. That means ukizasaliwa katika ufalme, ukizasaliwa katika ufalme watapata mtoto. Na kwa sababu yeye ni itapata mtoto basi unaweza kuwa mumirikia ama mumirikiwa katika Mungu. Somebody say amen. Hebu tuangalie katika kitabu kia Johni 3 bale katika mstari wake ni wazita. Nataka ufanye nini kanisa? Understand ya kwamba Mungu anakuhitaji upokee utungu wa kuzaa. Ni kwa sababu kama utakuwa mtu wa roho na upendi kuzaa katika roho utaishi kuwa mtu ambaye anaonekana kama tasa. Hey! Sabada! Ni kwa sababu ya nini? Kuna utungu, I mean, kuna tumbo ya ndani inapataga uwezo wa kuzaa. Na wakati utakapokuwa unazaa ndio utasaa muujiza. Wakati utakapoanza kuzaa ndio utasaa, utaanza kuzaa mataifa. Wakati utaanza kuzaa ndio utajikuta ya kwamba uko na uwezo wa kuyafanya mambo. Ama unepokea nguvu ya kukutoa kwa mambo fulani katika maisha yako. Napenda watu wabaye wanapenda sana kufanya mambo katika imani. Ni kwa maana hawa watu wanakuwa na spirit ya kusaidiza mambo. Ndio unakuti ya kwamba unakuta mtu anasema kwa imani itatendeka. Kwa hivyo kule ndani yako na tumbo ingine ambaye katika katikati ya moyo wake ambaye inatamani kusaa zaidi. Unasikia hili linapita. Anasema wapendwa, ninajua kwa imani nitapata ndoa. Ani hako na spirit ingine ya kusaa kule ndani. Kwa imani hii familia yangu itasimama. Kwa imani huyu mume wangu atarudi kwa boma. Si kuashiria tu hivi. Kuna mambo ambayo itabidi utumie uweza ndani ya maisha yako na ili upate nguvu ya kusaa. Yesu makovi kama wapenda mkristo. In the name of Jesus. Johana 3 mstari wa 6 inasema hivi. Kristo zaliwa kwa mwili. Ni mwili. Kwa hivyo kuna masao ya mwili. Na mwili wakati mwingi unasaaga opposite ya kusundi ya Mungu.
Mtu aseme amen. Hakuna mtu anaweza kuwa ati anapendeza dunia na awe upande mwingine yuwapendeza Mungu. Na hasa lazima kwanza upinge ya duniani uyatamani ya rohoni. Na ili upendeze nani? Mungu. Kwa hivyo Biblia inasema mna gani? Kristo saliwa kwa mwili ni mwili, na Kristo saliwa kwa roho ni roho. Mambo mawili meni. Maana leo nataka kuongea juu ya kusaa katika roho. Sitagusa kwa kusaa katika mwili. Kusaa katika roho. Maana sisi kama kanisa lazima tutamani kusaa katika roho. Utamani wakati wote katika roho. Mkikumbuka kanisa hili, miaka ambayo tunaishi tukiomba na tukiamini kwa imani. Imani hata kama inakaa huwa inasaa. Inasaa kitu mpaka watu wengine pale nyumbani wanatamani kutazama kila wakati kwa sababu ya kile imani ilisaa. Imani ilisaa. Kwa hivyo Biblia za namna gani? Kristo saliwa kwa mwili. Yesu anajibu Nicodemus. Kristo saliwa kwa mwili ni mwili. Kwa hivyo Nicodemus anabidi kuambie, wewe unasema unataka uzima wa milele. Lakini uzima wa milele hauwezi ukapatikana kwa watu wa mwili. Lazima Kondema, ukitaka uzima ukubali usaliwe katika roho. Maana kile kinesaliwa kwa njia ya roho ni roho. Na kile kinesaliwa kwa njia ya mwili ni mwili. Na hakuna vile kile kinesaliwa kwa njia ya mwili, hakuna mtu anaweza kugeuza kiwe roho. Haleluya. Maybe roho aingie kwa matendo ya mwili apandilize. Lakini si mwili apandilize roho. Lazima kanisa tukubarie ya kwamba kule tani yetu tunahitaji kupendeza Mungu siku zetu zote, na ili tusae matunda ya roho. Somebody say amen. Mtu wa roho number one anapendezwa na Mungu. Ukitaka kujua mtu ni wa roho, anapendezwa zaidi na mambo yote ya rohoni. Anapendezwa na watu wakiokoka. Anapendezwa akisikia mmoja alikaa kwa Mungu akamuona yeye, kama ule ndugu tulifanyia harusi jana. Anapendezwa akisikia kwamba ati Mungu anataka afanyiwe hivi. Matendo ya roho. Na ndio nikakwambia hivi ya kwamba kile kinezaliwa kwa njia ya roho, kama utakubali kidumu katika roho kitakuondokea. Hebu rudi hapa. Kwa maana mama wa kile ulipata ni roho. Na kama kile ulipata mama yake alikuwa ni roho, ni vigumu sana uingie kwa mwili ukiivadhi. Na hapo ndipo nawaambiaga, mkipata kazi maana mliombewa sana, jueni ya kwamba hiyo kazi unayopata utumikie Mungu naye. Sio kazi ikupee shughuli. Tunatuombea Mungu wa kutafuta Mungu kwa njia kubwa. Hata wewe nikakwambia funga, omba, tusaidiane tufunge, tukuitize kazi. Mara tu tulipomaliza kuomba unapata kazi, tena kazi kubwa. Wewe unaitwa kuwa a manager. Sasa kutoka Monday to Saturday uko busy kiasi ya kwamba hata ikifika Sunday utaanza kukuja vile unataka. Na ukiingia kanisani inabidi uambie mpaka wale wanaongoza, fanyeni haraka, iko busy saa nane. Na kabla hiyo kazi ipatikane, tulikaaga na wewe hapa mpaka saa 12. Hata nikikuuliza kumbe fulani haujaenda, unaniambia mchungaji niko muhimu, niende wapi? Alafu unepata kazi, unaanza kuniharakisha mpaka nimalize ibada. Hebu nikuambie, ilisaliwa kwa roho na wewe unaanza kuteremuka kwa mwili. I am telling you, kile ulipata kwa njia ya roho kitaondoka. Ukianza kuenda upande wa mwili, kile unepewa na Mungu kwa njia ya roho huwa kinatoka kinaenda.
Na hapo ndipo unakuta baka unakuja unaniambia mchungaji niombe kwa sababu mdosi wangu ninaona ni kama mdosi wangu kuna pepo inamuingilia kuna mwingine hapo mdogo wangu mchungaji ninasikia anerete maneno kwa mdosi mdosi aliniita akaniambia I am telling you rudi kwa madhabahu kwa maana kile ulipata kilikuwa kwa madhabahu na kama utaendelea kutulia hapa hata kama unajua mkibarikiwa mnatuitaga wasamba. Mkibarikiwa mnatuita wasamba. Baka unakuta mwingine anasema, unajua by the way tunamsaidia mchungaji sana ni kama mchungaji si wale wa kubarikiwa. Baka hata kuna mtu mmoja, hata kuna mshirika mmoja alikuja akaniambia mchungaji nilienda kule town kwa ile madhabahu iliyenona. Jesus. Nilisikia kama ananitukana ile sijawahi tukana ati kwa madhabahu iliyefanya nini? Iliyenona. Kwa maana mtumishi wa pale town akona watu wengi zaidi. Mtumishi wa pale town kuna watu wanamkujia wengi. By the way, mtumishi wa pale town anajenga madhabahu mpaka hapa, anaweka kibisha yake kikiwa kimekaa hivi akiwa anahubiri. Mchungaji ana hiyo pesa ya hiyo kibisha. Hata huko chini anaweka mpaka ile inaitwa nini? Matheos, oh my God. Madhabahu mpaka huku kuna tuvitu tunaitwa nini? Tumatata. Kwa hivyo hile diye madhabahu iliye nona. Nilisikia kama nitakufa. Kwa hivyo my friend, ni kwa sababu hati anepata kasi musuri. Kuna mahali pa kwenda kuabudu na ile gasuti yake gasuri. My friend, ni kuomba tuliomba ikakuja. Mhubiri wa town hata hakujui, mimi ndio nakujua. By the way, wakati utakuwa ambaye unefutwa kasi unatembea miguu ukiwa una sati, ikiwa unesaka. Mimi najua mimi ndio utakayekuja kwangu, niona ukiwa unesaka. Kwa hivyo kimbia haraka kabla tuongee iishe. Mtu aseme ya. Kwa hivyo kile kinesaliwa kwa njia ya roho, kama kama tulisikana mikono tukaita Jehova tukaamini kwa njia ya roho, ile kitu kikakuja hata kama nikikubwa na mragani, jua mimi ndiye mama wa hiyo kitu. Mimi ndio nilitumiwa kikakuja. Narudia, mimi ndio nilitumiwa kikakuja. Hey! Ati kwa maana unepata kazi kubwa, oh my God, unapewa 100,000. Mchungaji hapa analia 2,000 ya kutengeneza kamera. No, no, radu makoko menadhina. Ona kuikala kwe muujura nikeo natangu kona na hoa adhina. Nye dienda na hoa adhina honi itirire. Rekengwele. Tetele na nilalia nye. Nye nilalia itaji. Nilalia ifatara. Ukizikia nikiseme 2,000 itaji nikonaro. Nikibisie wacha mambo mingi. Ama uende kwa huyu anasema next week ananunua ndege, enda hapo. Na unajua ukienda hapo akujui. Akujui. Mimi ndio nakujua. Kwani kuna mtu alikuwa anajiandaa kwenda? Oh, usiende. Nuegua. Usitoke kaka. Tafadhali kaka mwaka ingine. Maana ukienda hiyo mwaka utanikujia ukioneza ka. Unajua mimi nakujua vizuri. Naku huyu ni Bama Kristo ni huyu. Nikeko wewe. Hata ukiendea mchungaji huyo ambaye ni wa tauni ukiwa uneza ka hata kujua. Hata mimi sioni kama nitakujua. Lakini sasa kwa yule ambaye anakujua vizuri atakai. Kaingania rogiro. Ndio wana mudu mwali na kemi akame ige murathime. Mukasema na kiki kama ngai kai nikwathiria atia. Kaa hapa kile utasaa kwa roho kitadumu milele kama utakaa kwa Mungu. Unaweza kupia Yesu makofi. Unaweza kupia Yesu makofi. Kile utapata kwa njia ya roho, I am telling you, kitaishi milele. Na usisese na watu wa roho. Nasema matizemi. Uweze jipigia makofi kwani wewe ni wa mwili. Kayole wa mwili. Usisese na mtu wa roho. Ati kama makengine hapo kanesukua bwana yako na medhaiga na kanasema unejua my honey, my kegwase, my getoma, mbaka nakana yeye anesahau kukulelea mtoto ule mulipata na yeye mukiwa wakati wa shida,
Wewe mzee ambaye huko kwa mwenyewe na uliacha bibi yako pale akitaabika, rudi kwa haraka maana naona kasi ikinyakuliwa. Maana huyu mama alikuwa mama wa kiroho. Gai. Alikuwa mama wa kiroho. Akaliita jina la Bwana, kasi gakuja. Baada ya kupata kasi unamtorokea. Mama na kuambia uliye hachwa usio na wasiwasi. Watu wa roho. Na wapenda, maana watu wa roho ndio wanastuaga watu. Na unajua mtu wa roho ni mtu ambaye anesaliwa, wewe ukimuona ni kimwanadamu. Lakini ndani si mtu, anesaliwa na mwili wa roho. Akitembea si yeye ni roho. Akifanya mambo si yeye ni roho. Kwa hivyo hata ukikuta mtu kanesekeha, nikemba bogo ginya gatire na lili, hebu kasikize kama kako na Mungu. Tukikaita hapa kuongea tutasikia kwamba huyo mtu ako na mavuta. Sababu semen. Ati kwa sababu anakuona ukiwa mwembamba, hauna nguo, huyu wa roho. Na siku nyingine atakupita kama masifu. Nasema siku zinakuja hawa unaona kama hawezi, watakupita kama Mercedes. Naambiaga wamama ambao wanaokoka ya kwamba acha kuwa na shida. Kimuzee kinekuondoka acha nacho. Acha kuja hapa tuombe. Tuendelee kumuita Mungu. Hiyo kimuzee kikuja itakuja na nguo mbili. Na nguo mbili, nasema na nguo mbili. Anasema ngai rekede kule nie mtumia mkorwa maidali. Kwa hiyo anarudi kwake akiwa analia. Nini nevanyo, osho na niko ni nambia siya kwa hosho, huyo. Na nina kuambia ndanda usiwe na wasiwasi. Wakati ya nerudi, na wewe washa kuja hapa kuvura. Tuliomba akuje, akikuja unaanza kuleta. Nige kiurue, nini mbaya? Mchungaji baka nilisema, hiyo ni pepo, hiyo ni setan. Tuliomba akuje. Mwambie mzee. Bwana asifiwe. Baba Esther, Bwana asifiwe. Niko na miaka mbili ndio ninerudi kwa dada. Ama nao utaniangalia vibaya ngayo. Bwana asifiwe. Amen mama Esther. Ninerudi niniacha hiyo kimutu kwa maana niniona ananimalizia pesa yangu. Amen. Mwambie. Hata kama nikulika lika kidogo ama namna gani? Maombi inajibu. Do you understand what I'm talking about? Rikas na yaramakata. Unasikia? Utaona mse anafanya hivi. Yes mama. Mtu aseme ya. Kwa sababu wewe ni mtu wa roho. Mtu aseme amen. Hizo pande mwambie karibu. Mse. Bwana. Wa watoto wako. Lakini unamwambia lakini wacha niongeleze mchungaji, tulikuwa tunaomba kwa sababu yako. Kwa hiyo wakati anakuambia sukwa una credit sukwa ipia mpigie saa hii ukinipigia na mimi ninalinga kidogo. Ehe, salimia yeye ako hapa. Halo. Unekuja baada ya miaka yoyote. Mchungaji nataka uongeleze mama. Unajua ni vile wananikujagia hapa. Tafadhali akubali tu nirudi kwa watoto wangu, nirudi kwangu, nirudi kwake. Namwambia usijali, tukutane hapo kanisani tuongee. Naweka simu. Napigia mama. Kiajira gyo nikiroka okujeni. Nikiwe. Bwana asifiwe. Siwezi kutengeneza hapo. Kwa hivyo tukutane hapo kanisani tuongee na mkaliza simu. Kutoka leo mtu anarudi kwako. Watu wa roho ujizeze na wao in the name of Jesus. Hata kama wanaonekana wana nguvu, hata kama wanaisha kule ndani wako na nguvu. Yohana 1:13. Enda hapo kwa haraka nikuoneshe ya kwamba hao watu si wa kawaida. Wapendwa, lazima tukubalie kule ndani. Hata kama wewe ni maskini, mimi sio ni maskini. Si unaombaga, sio ni maskini. By the way, vile Mungu aniongea hapa siku ya leo,
karibu na watu sita na anasema vile Mungu anakuja, vile Mungu anakupenda, vile Mungu tusijidharau, vile kweli ni Mungu yuko hapa. Sasa tunajidharau ya nini? Nikini unajidharau kwa nini? Jiweke nguvu. Hata ukiwa unahitaji, jua Mungu yuko heria. Oh my God, ni wewe mimi akini giamini 100%. Nasema na mtu, si sauti ya Bwana ikatoka. Na tukua tuneambiana, tutatoa hivi. Ika watu kama watano wakaongea jambo moja. Sauti ya mwisho ikamalizia kusema, na sijui ni kwa nini mnakosa kuniamini mimi. Nituete kiakai. Kutoka siku ya leo tuniamini. Kila sina ilikuwa pamoja na sisi iniondoka in Jesus name. Kila hali ilikuwa inatusumbua iniondoka in Jesus name. Gai, mneniambia kila mtu anahitaji financial breakthrough kwa hii nyumba. Akika kwa jina la Yesu. Kila mmoja atapokea huo uwezo in Jesus name wa financial breakthrough. Ni sauti inasema yuko hapa na mimi naamini yuko hapa. Pokea hiyo uwezo. In the name of. Wangu you understand? Katika kitabu kia Johana moja, tasa turudi nyuma kidogo, moja kumi na mbili, hebu soma dada. Oh my God. Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, kwa Mungu. 14. Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Hata ningetaka turudie nyuma kidogo, kwa jia mstari wa 11. Sikisa vile Biblia inavyo kueleza hapa, aya, alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Kuna watu ambao walikataa Yesu, wakampinga, akakaa nje ya maisha yao. Lakini sisi tulimpokea. Ugaimeni. Naomba kama hapa unapea Yesu makofi. Ati mimi nilimpokea. Nilimkubali. Nilisema Bwana Yesu, nanja mbele yako, mimi mwenye dhambi, nisamee makosa yangu. Kutoka siku ya leo na kufuata siku zangu zote, na Bwana nakupea maisha yangu uyatawale. Ninekataa dhambi, ninakukubali we Bwana mwokozi ndani ya maisha yangu. John ikasema ukisataomba ombi hilo, makosa yote tangu mwanzo mpaka mwisho inasamehewa tu. Sasa baba ikatuambia katika mstari wa kwanza wa 12, tumepata nguvu ya uweza wa kufanyika watoto. Bati ya kwamba si wale waliosaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu. Kama Timo wangu, Kalebu yangu na Esther wangu walizaliwa na mama yao. Life hivi. Lakini wale walizaliwa na si mapenzi ya mwanadamu, wala si mapenzi ya mtu, basi hao walivanyika wana wa Mungu vuru wete kiagai. Nikio wangu kegweraga haki, kubali Mungu hata kama auoni kitu ya kuamini. Niende mwete kiyonanga ya tali areka. Unajua kuna mtu ambaye wakati Mungu atakuja akawa, wakati Mungu atakuwa anetenda, ni atakuja hapa baka ushindwe kwani anesaliwa tena kwa sababu ya mujiza. Unajua kuna watu wanapataga raha kwa sababu ya mujiza. Kwa maana unetendewa miracle, unekuta baka ukivika hapa na wambia. Aleluya. Pasta, wasemi aleluya. Sema aleluya. Unataka kwa sababu ya vile miracle imekuja, ndio furaha yako inatimiana. Bako natuambia mnajua Bwana asifiwe. Nilikuwa nikiwa na mgoja Bwana haleluya. Lakini sasa Mungu ananitendea. Hata mkiona nikilia wapendwa, ni kwa sababu ya vile Mungu alikuwa mwaminifu katika maisha yangu wiki yote. Nilikuwa Bwana. Lakini siku ambayo atakuja kwamba Mungu ikiyo ni kama anekaa mbali na yeye, akimtumia kuja kwa maombi, anakuja akiwa mchungaji akimwambia, "Sikuje uongoze ibada." Anakwambia mchungaji, "Sina kitu cha kusema kwa watu." Tena nainamisha kichwa hivi. Lakini kuna wale wanesaliwa si mapenzi ya mwanadamu lakini mapenzi ya Bwana. Hao wanarukarukaga hata kama hakuna kitu anaona. Unaweza kusema
Unawaiona mtu anafurahia mpaka kumuliza kama ulikula jana, anakuambia by the way niko karibu siku tatu sijakula. Gai, na vile unafurahia anakuambia ni kwa sababu ya Yesu. Hiyo ilikuwa wokovu wa kitambo. Ni kwa sababu ya Yesu. Bwana asifiwe. Lakini wacha watu hapa Nairobi wakose za kula siku moja. Katabu kidogo tu kakuje wavutwe kazi. Hata sikiza, hata utawaambia ati wanakona shida, utawajulia pale. Mungu akiingia, maana anaingia akiwa anainamisha kichwa. Vile anaisha. Somebody say amen. Lakini wa Kristo wa kitambo walikuwa kama ile kitabu kia Mathayo 6 ya kwamba wakati uko kwa shida na wakati unefunga, jipake mafuta kichwani. Kwa hivyo ni kumaliza siku ambayo uko na shida sana, jipake mafuta. Hallelujah. Kama wakati unefunga zidio na ile zawata ukitambia kwa watu, unaoneza Yesu tu peke yake. Praise the Lord. Lakini hapo watu wapitie kwa hali gumu, utaelewa watu. Hata unawajuliaga pale. Si mimi ni basa wenyu, nawajuaga tu. Mbaka zika naambia, unajua wakati mingi tu kubana kukongu na furani na ingira wale. Kwa hini kuna nini? Bwana asifiwe. Maana ingio. Mbaka unaona tu anafaa ahurumiwe. Watu walio saliwa katika Bwana, hata wakiwa na shida, hata kama jana nyumba ilifungwa, unamkuta hapa anaiba baka unashidwa. Unamwambia Bwana asifiwe sana. Kunasemekana kupigwe makovi. Eli anapiga kubwa kuliko. Lakini unakuta mwingine hata kumwambia piga makovi, hata Eli hata angeambiwa apige, maana sasa ni madharau peke yake. Tunaweza kurukia Mungu. Hebu ruka kidogo, ruka. Rukia Yesu. Wakati huo sasa tuni, hata vitu zinawekwa vizuri. Haleluya! Unakuta ukisema kwamba ruka kidogo, rukia Yesu. Hata hayuko huku. Ni mtu ambaye conviction. Kwa sababu ya ile shida anekuwa wiki hii. Na ndio nekuta kanisa la Yesu linekuwa baridi kila wakati. Watu walikataa kusaliwa kule ndani. Wangoge yake ukizaliwa kule ndani, I am telling you. Sio wewe ni kebaba kidogo. Gai. Unatembea kama lion mwenyewe, si wewe. A lion. Maana ni aroosho. Bwana asifiwe. Hallelujah. Baa kuruka si vile unaruka mpaka huko. Kai kuna madhai huko. Si madhai. Ni mtu ambaye neno liko ndani. Dhambi za amen. Hata kama shida ni nyingi. Nani nana ngakina ngakenda. Somebody say amen. Unaibia Yesu mpaka watu wanasindwa kama mtu akona shida. Hata ujui kuimba lakini unajitikisa mwili wote. Na tukikuuliza maisha yako, tukikuambia ati useme, tunaandika kama history vile unapitia mambo magumu, lakini ikifika wakati wa Yesu, nasema waliosaliwa na roho si kama wa kawaida. Kazi inakosekana, lakini wakiingia hapa huwezi tambua. Wanasifu Bwana mpaka mnasaka kama ni yeye. Hallelujah! Lakini mwingine inasemekana kurukia Bwana. Wewe ungekaa nyumbani tafadhali. Nasema ukubali Yesu akae ndani yako. Uone vile furaha ya wokovu itakuwa nyingi. Do you understand what I'm talking about? Siku moja nilikuwa sina mafuta hata. Nikakaa nyumba Nakuru, nyumba mbele sima uwakize taa. Na sinjakula siku tatu. Na yeye mchungaji kwetu kanisani
Na ubiri ujubi akasema ranjawa. Leo Roho Bwana anasema watu wasikope. Anakuja kuwatembelea. Mimi nikiwa hapa nikasema amen. Thank you Jesus. Tukatoka ni saa 8. Nilikuwa nimebakiza tumboka kidogo. Najua mimi ni kijana. Twa madharu usiku. Kwa hivyo nina plan saa 8 nitaenda nisukue kaunga maana sukua hapo kwa mzee. Ningia hapo dakika moja. Kanuzukika kaida kakuota. Nipiga kawali niweka nini? Mchungaji anasema Mungu anasema watu wasikope. Na kuambia life history. Mimi nikaingia saa 8. Hata sikuenda kanisani sikuwa jioni. Nikashitwa ngai. Nikabita nikaenda hapo kwa nduka. Nikaanza tukaanza kuongea na mzee. Hey, okay. Na okay, tunaendelea tu. Hey, okay. Yeah, yeah. Na angalia tu mahali kaunga kanewekwa kanuzukiro. Lakini nikifikiria nimwambia nipatie, nasikia roho nyingine ikisema kumbuka, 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 kumbuka. Nikasema sawa sawa, nikarudi kwa nyumba. Nikakaa saa 10. Nakwambia kitu kilitendeka siku moja. Nikakaa mpaka saa 11. Nikatokea tena mtaa. Nikaenda na hapo hivi. Alikuwa na kiti ambaye alikuwa nako hapo na kamuti kengine. Nitao nikatika kiti ambaye kalikuwa hapo lakini kakubwa. Nikaa nikajiweka hivi kama mtu anangoja mtu. Alafu najua 96 hapo 97 kwa hivyo hakuna simu mobile. Kwa hivyo sijiweki busy na simu. Kwa hivyo nakaa tu mani solo. Naonekana kuna kitu kinalizumbua. Bwana asifiwe. Akakuja akatoka ndani ya nduka akakuja akakaa kwa kiti. Mimi tu namuangalia. Anafikiria ama nimwambia nipatilie hiyo kaunga alafu nitarudiza. Nafikiria nasikia Roho Bwana akisema nakumbuka leo ilisemekana mtu asikope. Nasikia naimba na huko ndani Mungu ilisemekana leo hakuna kukomba. Nashindwa nitafanya aje? Ndio nikatulia usirika ukavika nikaingia kwa usirika. Kuingia kwa usirika nikatoka nikakuja kwa nyumba. Ni saa 1. Kwa kiza taa haina mavuta. Sasa zikiza. Wakati nikuta saa haina taa haina mavuta na sina chochote. Mimi nilienda nikajiwekelea kwa kiti, nikakaa nikiwa nafanya hivi kwa mikono. Sasa naangalia na nikatikati ya giza. Hebu sikiza. Ilipofika saa 2, brother ambaye alikuwa nakaa nyuma yangu akakuja akagonga gonga mlango, akasikia niko, nikamwambia ingia. Kufika kaniuliza ngai. Kwani unekaa kwa giza? Nikamuuliza kwa ujasiri mkubwa sana. Wewe hauoni nuru huku? Hauoni nuru hapa? Akaniambia lakini unezima taa. Nikamwambia no no no. Hauoni nuru ya Yesu kwa hii nyumba? Gai. Dugu akaweka ile kitu alikuwa anabeba na karatasi hapo, akaenda kwa nduka. Akanunua mafuta, akakuja. Akaniambia sasa nuru ya Yesu, sikuwa weka mafuta tu. Tuendelee. Nikaweka mafuta kwa stove na kwa taa na nikabakiza kidogo ya stove, maana stove ilikuwa naye pia inekauka. Kwa hivyo nikiwa tu niweka taa inaanza hivi, akaniambia na leo ndugu mleidhi nilisema tupikie hapa leo tukulie pamoja. Nikamwambia asanti, hiyo ni mzuri. Bwana asifiwe. Nadhani mnawahi sikia nikuambia hiyo. Kwenda hapo ndani nikakuta kuko na kitu kimoja. Sikiza, kuna kitu kinaitwa, kuna mafuta, kuna unga, kuna masiwa, kanyama kandogo kalikuwa ka 15 miaka ile, kakuwa hapo ndani na unga moja na masiwa na sukari. Mimi nikaanza kupika. Na tena hako mpaka na sukuma ndani. Nikaingia hapo ndani kidogo kama by the way leo tukule pamoja. Nikaingia na hapo nikakiza stove choa. Nikakuja, unajua nikaa tena natoka. Nikakuja na hapo nikamwambia ah, lakini situtumie hii yako leo kabla wewe. Akaniambia hakuna shida. Nikaingia naso. Nikatengeneza ugali. Unafikiri natengeneza kaugali kidogo hii? Hapo unatengeneza kubwa, ibaki ya tomorrow my friend. Unajua haoni nina hapo ndani. Nikapika ugali kubwa. Lakini hebu utasikiza tu utaona madharau mahali takujia. Nikapika tena mboga ya kutosa. Ile yangu ya jana, my friend, kwa sababu ya shida. Kwa maana niliajia ugali. Nilianza kukulia na hapo hiyo yangu ya jana. Utafanya namna gani? Nikakwanja nikasikia kitu.
Kisha pa, nakwambia kitu kilitendeka. Guy we. Kaa ukiwa mtu wa Mungu my friend. Haya. Kwa hivyo mimi nikafanya hivi hiyo kitu ikakuja ikaisha. Nikaleta na hapa ugali. Tukaja kukula tukikunywa chai. Hey, tunaongea. Hey, hey. Hey, na ugali ni kubwa. Hey, hey. Akanuza. Kwanza akanuza. Na unapika ugali kubwa sana. Tamaliza kweli nikamwambia maybe kibaki. Maybe itabaki kidogo. Tukakula ugali kabaki kikubwa tu kinusu hivi. Na ndio sasa akaniambia lakini ndugu mrithi ninasema leo tukule hapa na hata hiyo ikisikae tutakula hiyo ingine kesho. Tutapika kesho hiyo ingine. Hey. Nilikumbuka ile kiugali nimepiga niachiwa unga. Nikaona sina this. Ugali kubwa hivi. Asubuhi nikaamka nikakula na ugali na chai ikabaki. Nikaenda. Nikifikiria nakuja jioni agu kuja. Sasa na mimi pia nikatengeneza ugali mzuri na hadi sasa akikuja si tunakula tu. Nikakula nikamaliza nikajua hapa lazima nitumie hekima. Siwezi hata kuita mtu ambaye ako na kila kitu na kaa. Akikuja akuja, akikosa kukuja sineane kata ama tunaongea kanisa. Tumiaga hekima my friend. Kwa hivyo ngojea hakukuja. Nikakaa tukalala ikabaki ya kesho. Nikaenda lunch hour kurudi nikakuja kukula hiyo nyingine. Naongea juu ya nini hapa kanisa? Amini sauti ya Mungu. Kilichosaliwa kwa mwili ni mwili. Lakini ukikubali kusaliwa na roho, utasindwa vile utasurvive. Guy, utasangaa vile wewe, utajikuta mwaka umeisha na una kazi. Mwaka umeisha na hujapata kibarua, lakini haukodi. Nasema na mtu. Nguo haizakai. Watu wakubali wasaliwe upya. Hey! Hata kama uko na shida nyingi, unatengeneza hia. Mm. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yeah. Yo, uko ana nduma nuko. Ina dunia gutire mundu akwiguira hatha no nginya wikire nya my friend. Ginyo yuka go ana ta saitani yoka kuma kuria ngwiraga. Uri urakariria andu jamani. Ukeingia hapa baka mtu atukana kusa unevanywa nini leo? Ah. Sijafanywa kitu. Oh, kwani hata mtu anduka naelewa maana wakati niko na kitu na vikaka hapo niko haleluya. Nimekuja tena nataka unipatie baka naona mtu ambaye anazazamuka lakini leo maana kibarua inakosa. Nao ni wasee nazungumzia. Wasee hata kama unakosa kitu acha Yesu awe kwa wingi. Amen. Ukiingia kwa nyumba unaingia ukiwa unacheka. Unapiga kamuruli. Lakini na kuna tuma matu ingine tunakuwa tunawekewa kama tusetani. Nitumie neno hilo tafadhali mnikubalie. Maana unakuja ukivanya. Na kwa usikika natoka na hapa naka kisema. He, ukisikia ukiongea hivyo. Ni wakiri yako uuma. Hivyo tothireta kendo. Hivyo inambini zaza hapa unjua zaza vile utapanga. Pangana manake inambini zaza basi ujipange. By the way, namwambia mama unajua yenyewe leo ninaenda nikakosa kibarua lakini sijui kama mnapiga kitu kidogo hata kama tunakumamuka. Nilikwambia pangaga hii watu. Acha mchezo wewe. Wangu kipanga hii mtu. Unamwambia unajua ninatembea nikakosa lakini kesho. Lima shandai limokete. Nakuja na kila kitu. Kila mtu anapata nguvu anajua hapa kuna kimbutu kitakuja. Lakini ukuja hapa na unaanza kulia. Oh yeah. Inabidi akijiwekelea hivi maana ile mambo anawekwa ma stress. Kitu ambaye anaona kikikuja kikubwa ni shetani. Siku moja nienda kulala na ma stress mengi ya shida. Ile kitu ambaye nilikutana naye kwa kitanda nikiwa nalala hivi. Nikimutu kilinikalia kikiwa na nyuma mpana sana. Kwa hivyo nasukuma hivi na nisinda tu ilifanya nilale nikifikiria sana. Sinawaambia hiyo kitu. Kilinikalia mpaka mumeroki na nyonga. Jesus kitu kitato nikaamuka. Kwa hivyo ile ndoto njua naota ile sasa ni ya kunyongwa na shetani. Katika ulimwengu wa roho nilikuwa nasikia pande hii. Hii ni nini moja? Pande hii ni nyingine. Kimtu niki wewe nasikia ndani yangu nikijiambia na hii mtu ni mnene aje. Kumbe ni aina ya kiroho fulani ya kunivinyiria maisha.